Sasa nalaje na wanaume wenzangu? Unajua ni kitu ambacho nyinyi mkielewi. Kazi ya tiba ina ugumu wake. Mwanaume mwenzako kuna muda mwingine anapitiwa na usingizi. Je, niulize swali. Atakubali kulala mtupu bila nguo? Unawezaje kuniambia mimi nilale mtupu? Ah. Shemeji. Utambue kabisa wewe ni shemeji yangu. Kwa hiyo mimi nina mamlaka ya kukutania. Kama umekasirika, basi naomba unisamehe sana. Ila na mimi mwenyewe pia umenikosea. Jana usiku umenikosea shemeji. Maana yake sio kwa guu lile. Umeendekea guu la shingo. Nikajiuliza ulalavi au wapendi nikae hapa kwao au ndo vile nilivyojaribu kukuambia pale ulale mtupu umekasirika. Na mimi nikasema nina shauku kuomba na wewe tuzungumze pia kama wewe ulivyoniomba sasa hivi. Nitaka na mimi nikuombe vile vile tuzungumze kweli jamani. Dunia iko hivi mteke kama ule unausagia sasa kwenye shingo. Kila nikiutoa unaweka. Kila nikiutoa unaweka. Aji! Kuhusu jambo hilo ni kweli. Mimi ndo nilipo. Ila ningependa niombe samahani. Nishakusamehe. Vipi? Unataka kutoka nini? Hapana, mimi bado nipo. Kama una nafasi tunaweza tukacheza karata hata sebeni. Bado nipo. Ukitaka tucheze karata tuje kucheza karata. Vitu vingine kae imerogwa. Mtu hata uondoke, mtu utembei. Yaani shida tu kwa na mashemeji mjitu ambaye hata ina kazi ndo kama hivi. Mijumba ya ulisi basi haka wanakata kuondoka wataki. Njoo cheze karata takata za nini? Meta cheze na dada yako. Kachie chumba iko. Sasa mama atakuwa wapi? Na mbona sio kawaida yake kuacha eneo likiwa chafu, hajalima? Ina maana majani kuota mpaka mlangoni. Sasa atakuwa amehamia wapi? Na ni kwa nini ahame wakati hichi ndio kibanda tulichoachiwa na marehemu baba? Hana sehemu nyingine ya kwenda. Ngoja nikamuone mama Maina. Labda atanipa maelezo kuhusu mamangu. Ni kweli kabisa kipenzi, mimi niko nyumbani kwenu na naishi hapa, lakini siishi kwa amani wala la. Lengo na mazumuni ya kuja hapa sio ulinzi tu kwa ajili yako. Pia na mimi mwenyewe upwiu nilokuwa nao uweze kuondoka katika mwili wangu. Sasa kaka zako wanabana mpaka penati. Hawaondoki kama ule kipunje. Kuanzia asubuhi mpaka muda huu anashinda hapa nyumbani. Sidhani kama zamani alikuwa anashinda mpaka muda huu. Lakini kaka yako yule mkubwa mara wao katoka kaenda kusema sijui kaenda kuswali sijui mara karudi muda mwingine akikaa pale kanikamkeka pale sebleni. Yaani atuachia tagepu.
Sasa wazo langu lilokuwa nalo mie nataka nijifanye nipandisha mashetani. Alafu nikishamwambia nipandisha mashetani na nasema nyumba nzima sitaki nimuone mtu zaidi ya huyu mwanamke tu. Wakiondoka mimi na wewe tunakalawia na mchuzi. Unasemaje? Ah, ah. Mbona ushirikiani na mimi basi ninachokizungumza? Au upendi? Ah, uja nimi si nakuuliza. Maana kana mzangu umekaa kama tutu unaniangalia tu. Ah, unapiga makelele. Sina maana hiyo mpenzi wangu. Mimi mwenyewe nimekwambia nimekuhisi sana tu. Katika hilo mimi sina mashaka. Lakini haitakuwa mbaya. Sio tukaja kugundulika tukaonekana sisi hatuna akili. Sasa atawaambia nani? Labda uambie wewe. Mimi nitabaki nalo kwa jambo langu la siri hilo, umeshaelewa? Alafu na kwa tabia yetu kila siku ya Mungu inapatisha tu. Sawa eh? Basi sawa mimi nimekuelewa. Maina. Baba. Uko hai? Ndio. Nipo na shukuru Mungu. Mbona umeniona alafu unahuzunika? Njoo tukae. Minatapika sina msaada, yanayonifika ni makubwa. Nipo kifungoni, yeyote sioni, hata wakunifariji. Niko matatizoni, baba mama simuoni. Niliwaachia majukumu wakati nimetoka, lakini nimerudi kuna tofauti kubwa ambayo inaendelea. Hivyo basi haraka sana watafute nzio walipo, uambie nina shida nini. Sawa mkuu, nitamwambia kila mmoja wetu ili tufike kwa wakati kwenye kikao. Ibris! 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 Maruani yangu inasema, kichwa changu kinazungumza. Katika imaya yetu tunataka tuingiliwe na wachawi. Wachawi waje kuroga. Lakini kwa sababu nipo mimi, nitazuia hili. Mnatakiwa nyinyi mtoke haraka sana katika hii imaya, mkimbie ili niweze kuilinda eneo. Wewe, nini sasa mbona nishaua? Umesema tukimbie sisi na mchukue dadangu? Huyu yupo kwenye kifungo kama mimi. Na muda huu ndo tunataka tukafungue kifungo. Baada ya kuja wachawi tufungue kifungo katika kifungo cha huyo. Umeelewa? Unaionaje hiyo? Ah. Umejini kashaondoka. Vipi nikaje mpenzi? Lakini mimi naogopa. Unaogopa nini? Naika tudogo bwana wewe. Umesikia? Nishawatoa kukutumia akili yangu. Let's go ndani. Nikakutengeneze kitiba. Kinga izidi, sawa? Twende mpenzi. Wajinga ndo wali wao. Nenda kumkalawia mchuzi dada yao. Ni mimi huyo. Chumvinyingi. Najijua bado nina jini. Chumvinyingi hapa. Let's go. Mimi nashindwa kukuelewa kwa sababu tumetoka pale kuja hapa. Unaishia kulia tu uniambie chochote. Na mimi nimekuja hapa kwa ishu moja tu. Nimefika nyumbani kwetu pale nimekuta mazingira hayaeleweki. Nimemuita mama yangu. Haniitikii wala sijui yuko wapi. Sasa nikasema kwa sababu yeye ndio shoga yake, nije nimuulizie kwa huku. Mama yangu yuko wapi? Acha ba. Na wote wanashindwa nianzie wapi? Kwanza namshukuru Mungu kukuona, kumbe uko hai. Uko hai baba. Sisi tulijua ulivyoondoka tu hapa ni kwamba umepoteza maisha baba. Tulijua umekufa.
lakini swala ambalo linanipa ugumu mimi kulitamka sio rahisi. Wiki zile zile zilizoondoka baba, haikuchukua hata muda mrefu. Mama yako tulimpoteza. Tulimpoteza mama yako mara ni si. Simo Lita. Nimewaita hapa. Lengo nililowaitia ni kwa ajili ya kwenda kupambania fimbo. Kama unakufahamu, haipo kwenye imaa yetu. Hivyo basi, tunatakiwa kuingia kwenye mapambano tuhakikishe fimbo imerudi chini ya imaa yetu. Na tunatoka hapa kwa pamoja wote. Haitakiwi hata mmoja kuweka uoga wala kurudi nyuma mpaka tunaingia kwenye imaa hii tukiwa na fimbo. Nadhani nimeeleweka. Zimo Lita. Mama yangu mimi amefariki. Mama Ina, mlishindwa hata kutangaza. Mlishindwa namna yote ya kunifikishia taarifa kwamba mama yangu mimi amefariki. Okay. Na mama yangu mmemzika wapi? Alipolala baba yako ndipo alipolala mama yako. Pole baba, umekuwa sasa. Pambana, wewe ni mwanaume, jikaze kiume. Baba, habari za kurudi mjini achana nazo, karibu kijijini. Sasa inabidi uhangaikie makaburi ya wazee wako. Achana na kwenda mjini baba, pambana, wewe ni mwanaume, mimi nakuamini baba. Pole. Pole. Mjini nitarudi, ila ni kwa wakati mwingine, sio sasa. Kwanza tulisevi, umenifurahisha, na hizi ndio mbinu ambazo tutakazozitumia kwa muda wote huu. Maana yake tumeanzia chumbani, mara tutacheza sebuleni, mara kwenye korido. Awe mtundu lao, mtundu wake ya Mungu. Ni mwenyewe mjini sana mpenzi wangu. Ila sasa mambo ya sio mengi. Sumeelewa halisi hapo. Ndio nikapokea maji bafuni kaoge, tutulize tu kama hakuna kitu kitokee. Zopitia ina maana Mungu anioni matatizo nayopitia, ina maana mbingu zinioni sitaki kukufuru. Mungu wangu ananiona, naishi kama kunguru, kisa roho za wanadamu piki kubwa aswa paka tonze kurogana. Ukienda kwa mganga na shtaki kwa mulana, sawa nimekosa mana mimi binadamu, wanavyojua kuhukumu tazani makosa wana wananiweka.